Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Furaha kubwa kwa mtangazaji wa Citizen TV Francis Mtalaki baada ya kutangaza ujauzito wa mkewe na kutarajia mtoto wa pili hivi karibuni. Mpenzi mtazamaji, mwanahabari wa runinga ya Citizen kwa jina Francis Mtalaki sasa hivi anatarajia mtoto wa pili akiwa na mke wake Mary Mwakesi. Kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram, wawili hawa walifichua taarifa hizi kwa mashabiki wao kwa kuposti picha huku wakionyesha baby bump yake Mary. Mary alikuwa amevalia rinda nyeusi iliyo na details za manjano kwenye pregnancy photoshoot yake aliyopost, kisha balloon za manjano pia kila upande. Da, alipendeza kweli. Mary aliweza kufuatisha picha hiyo na ujumbe mtamu huku akifurika juu ya ujauzito wake na jinsi anatarajia malezi ya mtoto huyo atakapowasili. Nikianukuu maneno yake, mkewe Francis Mtalaki alisema hivi: "Being a mother is learning about the strength you did not know you had, an addition to the Mkono family. My little one, you are just a blessing. Lord, we are grateful." Taarifa hiyo ilibua hisia za mashabiki wao huku wakituma pongezi wakiwa na furaha chungu nzima. Mmoja kwa jina Musau aliandika hivi: "Congratulations auntie." Catherine naye akaandika maneno haya: "Congratulations dear." Kisha Tracy akasema hivi: "Oh, congratulations honey, another blessing." Basi pia letu kama Simulizi Media ni kutuma congratulations zetu kwake Francis Mtalaki na mkewe Mary Mwakesi. Mpenzi mtazamaji, nawe pia unaweza ukakoment mawili matatu kisha bonyeza like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu tena.